Thereejidennis Family. We gon' bring it to the ground. DJ Rick on the beat. Sijui nianze vipi. Matatizo amenifilisi mpaka uwezo sina wa kufikiri. Na keti, na jaribu kuandika lakini wapi mistari na nikwepa kama maji ataka siosiri. Nimekua kama debe tupu ambalo aliachi kutika. Machozi yanibubujika nikikumbuka ilo nikuta lafudhi inabadilika kama ndo najifunza kuandika. Inasikitisha, matatizo alipobisha baba alitoroka kabla sijabarehe. Mama alitamani wingu lipasuke limpasukie afe. Lakini badala yake hakusita aliajibika. Ili mimi na ndugu zangu sita tupate shibe tusiaibike. Japo ufukara uliakikisha tumekuwa hawinde wa kupigiwa mfano. Oh no, this was too much for mama. Kwa maana, kila moja alituona kama tambara hatuna maana. Omba omba ukawa wimbo tulio wimba kwa sana. Shuleni madukani madeni yakajazana. Nyumbani hakukaliki kiza kikatanda. Mama kasalimu amri kajitia kamba. Kufikia mwisho wa fedheha.